linapendeza na linasema mwanga leo vizuri sana. Mtazame. Asanteni sana. Nimekuja kuwasalimia na kuwaambia bado niko. Mimi ndiye naitwa Rais Gitonga Samuel, nagombea kiti cha ubunge cha Nyali. Mimi nawaambia tarehe 9 msinisahau. Mimi nawaomba kura zenu. Nataka niwe fresh. Nataka niwe fresh. Mimi naona vile hali ilivyo. Unaona vile mambo ilivyo mahali tunauzesha kura zetu. Kuna matope, kuna mashina mengi. Bezi hapa Nyali ni shida. Mimi nawaomba waangalie kiongozi ambaye ataweza kuondoa hizi shida ambazo tuko nazo hapa. Mimi nawaambia nikiingia kama kiongozi wa Nyali, tutaangalia masuala ya elimu kwanza. Tunataka kuangalia masuala ya elimu ndio tuweze kuangalia vile watoto wetu wataweza kunufaika na basaris. Mimi nimesikia vile kumekuwa na shida. Unapoe basari, unapoe 1,000, 3,000 na hiyo uwezaidia mzazi wote. Mimi nataka tutengeneze vile tutakupatia wazazi wetu basari ambayo itaweza kumaliza mtoto akiwa kama kwa form 1, tunapeleka mpaka form 4 kama kwa shida. Kama kwa form 2 amekwama, tunakuamua yeye mpaka form 4. Kama kwa university, ako year 1, tunapeleka mpaka year 4. Lazima tukuamue mtu mpaka mwisho. Kina mama ndio waweze kuzinua kibiashara. Na hiyo pesa haina interest. Ukipewa kama ni 1,000, hiyo 1,000 ukirudisha unaongeza 2,000 na unaendelea biashara yako. Mimi nawaambia wakati umefika tuongeane ukweli. Mimi najua nikiuliza hapa nani amepewa pesa leo sana kwa kina mama, hakuna. Mimi najua kwa yule fundiko hakuna mtu amepewa. Vijana wote, kuna kijana alikuwa hivi fundiko wa mda. Hakuna. Kwa hivyo hiyo pesa iko si pesa ya Gitonga. Hiyo ni pesa serikali ambayo mnafaa kupewa kama mmejipanga. Vijana kishikana 10 wanakuja wanapata pesa wanafanya biashara. Sawa sawa? Mimi nawaambia lazima tuangalie vile tutaibua hii jamii yetu ikuwe na refresh. Mimi nawaambia kuna mambo mengi ya security. Lazima tuangalie vile tutaangalia security ya gari itainuka. Tutaongea na serikali kuu tuongezee kama ni vituo vya polisi hapa. Ndio wamama, wazee na wote wakuwe na amani. Wakati unafanya biashara yako unafanya ukiwa na amani. Mimi najua ninyi yote ni watu wa biashara wengi hapa. Lazima tuangalie vile tutaiona kibiashara kwa license zile mnalipa kama duka ya pesa kama inaona hapa. Utakuta pesa hiyo inarudishwa ni mingi sana. Tutaongea na county government. Hizi bei zishuke chini. Ndiyo tuweze kujimudu kwa biashara zetu. Watu wa Ziwa la Ng'ombe, mjambo tena. Mimi nawaambia nataka tukue pamoja kwa hii safari ndiyo tuweze kugeuza Nyali ikuwe fresh. Mimi nawaambia hivi, lazima tugeuze uongozi wa Nyali. Mimi niko katika azimio na Islamu mleitamwamo Amoro Odinga. Lazima tugeuze sera zetu nizia tunapea watu hapa, si ndio? Hii mambo ya utapeli ambayo inaendelea kila siku hatutaki. Lazima tugeuze Nyali, akina mama waweze kupata nafasi za kujiinua, vijana wapate nafasi ya kuendelea vizuri, watu wa bodaboda tuangalie maslahi yao ndio waweze kukaa mzuri, si ndio? Watu wa bodaboda tuangalie hata mwili na sisi tunaribishwa ziende chini, si ndio? Ndio muweze kufanya biashara zenu bila shida yoyote. Mimi nawaambia watu wa Ziwa la Ng'ombe, tuendeleeni kushikana mkono, tusaidiane na tukue na Nyali mpya, tusaidie watu wote ili tuweze kuendelea mbele vyema. Mimi najua hapa kuna takataka imejaa pale, hiyo okay. Mimi nawaambia siku zangu 100 za kwanza pale itakuwa ni shule ama tunaanza kucheza mpira. Nawasalimia, nawaambia nimepata cheti ya kuwa kwa ndebe. Kwa hivyo tarehe 9 msinisahau, mkuwe pamoja na mimi, tugeuze Nyali, tukue na Nyali mpya. Asanteni sana kwa Ziwa la Ng'ombe kabisa. Ndio Gitonga ambaye kwa heshima na mkali mkubwa anaombea kura wakazi wa sports. Na yeye ni kiongozi ambaye anaongea vizuri sana.